Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Mbilinyi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Siku ya leo nimependa kushia na wewe neno la Mungu kwenye kipengele kinachohusu kusudi la Mungu. Mara nyingi sana watu wengi tumekuwa tukijilaumu na tukijicheki maisha yetu. Tunaona kabisa kwamba labda tumekuja tu duniani, tupo tu kwa sababu tupo, lakini tunasahau kwamba nyuma ya maisha yetu kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo leo nimependa kushare na wewe kuhusu swala la kwamba jinsi ulivyo, vile unaonekana, umeumbwa kwa kusudi. Kichwa cha somo kinasema kwamba umeumbwa kwa kusudi. Lakini kabla sijaenda kukuambia kwa nini umeumbwa kwa kusudi, napenda tuangalie maana ya kusudi. Nini maana ya kusudi? Kusudi ni dhumuni au lengo la kitu fulani au mtu fulani kuwepo eneo fulani kwa majira fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kitu au akawa ni mtu, maana inaweza ikawa ni kiumbe hai au ikawa kiumbe kisicho hai kuwepo eneo fulani kwa majira fulani. Hilo ndio tunaita nini? Tunaita kwamba hiyo ni kusudi. Kwa hiyo kusudi ni lengo au ni dhumuni la kitu fulani au mtu fulani kuwepo katika eneo fulani. Sasa Mungu alivyoumba mwanadamu, alimuumba kwa kusudi maalum. Hakuna mwanadamu ambaye ametokea tu yupo duniani kwamba yupo tu, hapana. Kila mwanadamu tunayemuona duniani ameumbwa kwa kusudi. Hata wewe unayenisikiliza, jinsi ulivyo, nyuma ya wewe kuna kusudi la Mungu. Haupo tu kwa bahati mbaya. Sasa ukisoma katika Biblia pia unakutana na mifano mbalimbali ambayo inatudhihirishia ya kwamba jinsi tulivyo tumeumbwa kwa kusudi la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwamba Mungu akasema atufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu ukiendelea kule anasema hivi, wakatawale viumbe, samaki, anaelezea kule. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akasema atufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale. Umeona? Sasa manake tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba watu wanapotuona sisi wanatakiwa kumuona Mungu ndani yetu, kwa sababu tumeivaa sura ya Mungu, tumevaa mfano wa Mungu. Kwa hiyo tupo duniani kuwakilisha ufalme wa Mungu. Ukisoma pia katika Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hii ni sala ambayo Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Lakini ule mstari wa 10 anawaambia mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tunapozungumzia hapa duniani, duniani ni tunaweza tukasema ni ulimwengu wa mwili, ni ulimwengu ambao tunauona, kwa sababu tunapoizungumzia dunia tunazungumza juu ya vitu ambavyo vinaonekana. Ndani ya dunia kuna wanadamu, kuna wanyama, kuna mimea, vitu ambavyo tunaweza tukaviona. Lakini tunapozungumzia mbinguni ni kama kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao hatuoni lakini tunaamini juu ya huo ulimwengu. Kwa hiyo kwa namna nyingine Biblia inavyosema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, kwa maana nyingine ni kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa kwenye ulimwengu wa mwili kama ilivyo katika ulimwengu wa roho, au kwa maana nyingine ni kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa kwenye ulimwengu wa mwili kulingana na vile alivyotakiwa kutimizwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anayeishi hapa duniani anatakiwa kufanya na kuenenda sawa sawa na mapenzi ya mbingu, yani mapenzi ya Mungu mwenyewe, mapenzi yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo kwa huo mstari tu tunaonesha kwamba tuko duniani kuwakilisha ufalme wa Mungu, na kwamba liko kusudi nyuma ya sisi kuwepo duniani. Hatupo tu kwa sababu tupo, lakini tupo kwa sababu nyuma ya sisi kuwepo lipo kusudi la Mungu. Sasa niweza nikatolea mfano mdogo tu. Kwa mfano umeingia au tuseme kwenye kanisa lako mpo watu labda 200, na kanisa labda lina uwezo wa kuchukua watu 400. Sasa kanisa lina watu 200, lakini uwezo wa kuchukua ukubwa wa kanisa linaweza likachukua watu zaidi ya 400. Sasa kwenye hilo kanisa tunategemea kutakuwa kuna viti labda 200 na kadhaa, si ndivyo? Sasa itakuwa ni ajabu kanisa ambalo lina watu 200, ndani ya hilo kanisa tukajaza viti vya watu 400. Maana yake vile 200 vinavyokuwa vimeongezeka vinakuwa kama ni extra, yani ni vya ziada ambavyo havina kazi yoyote, ambaye mwisho wa siku vinaweza vikawa kama ni uchafu. Kwa hiyo viti viko 200 kulingana na idadi ya watu 200. Maana yake kumbe kila kiti kiko kwa kusudi maalum. Sasa ndivyo ambavyo Mungu alivyotuumba duniani. Kila mmoja aliyepo duniani Mungu ameumba kwa kusudi maalum.